Yeah. Hey, you say you are that, I can see you tagging. You say you are killer, I can see you killing. You say you got hate, I can see you hate. You say you got smoke, you are a pusher. I got respect, hey, from your niggas, yeah. I got peace of mind, I just cop a BMW. Shaipanda gari na Muluya.
akapiga story mpaka ukasahau kushuka penye ulikuwa unafaa kushuka. Juzi nimepanda gari. So kando yangu kulikuwa na kamlue. So ile design nilikuwa nasikia anapiga simu. Jamaa nimetulia tu hapo. Nasikia anapiga simu ati hello. Ati enyewe kumbe Mungu akituma kifo ni lazima tu itakupata. Ati si unajua juzi nimekuwa kwa matanga ya Timina. Ati Timina mga ule mama alikufa. Imagine, si alikuwa anapendanga kusema ndio sijui mtoto ya Andoni anakunywa buza. Sijui mtoto ya Andoni anakunywa buza. Sasa kumbe juzi amepeleka fitina yake kwa kanisa. Kidogo kutaska ndio yasipika. Si sipika imemwangukia akakufa. You will write another 4-digit number down there. Students of St. Charles Ramos celebrates their cultural day on 5 December 2021. Most things be happy, it is a night day, it's a good day. Both seems to be smiling everyone. On the next news is that Taikago sees no vaccination, no service in government services. Everything, everything.